Mpenzi mtazamaji wa ImbaNasi, tumsifu Yesu Kristo. Kufuatia kwa kijana aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 27, ambaye alivamia na kuharibu kwa kuvunja-vunja mali kadhaa, ikiwemo altare ya Kanisa Kuu Jimbo Katoliki Geita, mnamo Februari 26, 2023. Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Geita, Flaviani Kasala, ameweza kuchukua uamuzi na kuweza kuandika barua inaonyesha kufungwa kwa muda maalum kwa Kanisa Kuu la Kioskofu la Jimbo Katoliki la Geita. Na barua hiyo inasema hivi: wapendwa mapadre, watawa, waamini wa Katoliki wote jimboni Geita na watu wote wenye mapenzi mema, salamu za upendo kutoka katika uso wa huruma ya Mungu. Yahusu decree ya kufungwa kwa muda maalum kwa Kanisa Kuu la Kiaskofu la Jimbo Katoliki la Geita. Kwa masikitiko makubwa na tumaini kubwa kwa Mungu, napenda kuwataarifu kwamba huduma zote za kiibada na kisakramenti katika Kanisa Kuu la Kiaskofu la Jimbo Katoliki la Geita zimesimamishwa kuanzia tarehe 27 ya mwezi Februari ya mwaka 2023. Uamuzi huu unafuatia tukio la kufuru na unajis lililofanyika ndani ya kanisa hili, ikiwa imefanyika pia kufuru kubwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na unajis kwa utakatifu wa jengo hili la kanisa na vifaa mbalimbali vya ibada takatifu. Kwa decree hii, mimi Flaviani Matindi Kasala, ambaye kwa neema ya Mungu na mamlaka ya kiti cha kitume ni askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, na ambaye sahihi yangu nimeiweka hapo chini, na kwamba mamlaka ninayopewa na sheria kanuni ya kanisa namba 1211 hadi 1213, na kwa maelekezo ya mamlaka ya kiaskofu, Ceremonial of Bishop namba 1070 hadi 1072, napenda kutamka kwamba uharibifu uliotokea katika Kanisa Kuu la Jimbo la Geita usiku wa kuamkia tarehe 26 Februari 2023 ni kufuru kubwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na umeuvunjia sakramenti ya Ekaristi Takatifu heshima yake kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo umeathiri. Uharibifu uliotokea katika Kanisa Kuu la Jimbo la Geita usiku wa kuamkia tarehe 26 Februari 2023 umelinajis kanisa hili katika utakatifu wake uliowekwa wakati wa kutabarukiwa kwake. Uharibifu uliotokea katika Kanisa Kuu la Jimbo la Geita usiku wa kuamkia tarehe 26 Februari 2023 ni uharibifu mkubwa sana, ambao umeathiri kwa kiasi kikubwa sana hadhi na muumini mkatoliki wa jamii yetu kwa ujumla. Kutokana na matukio hayo, kanisa hili limepoteza kwa kiasi kikubwa baraka yake, na jamii ya waamini imeumizwa sana kutokana na kashfa, kufuru na unajis uliofanyika kwa imani yetu. Na hivyo, ninaagiza kwamba Kanisa Kuu la Kiaskofu la Jimbo Katoliki la Geita halitastahili kwa maadhimisho ya sakramenti ya Ekaristi, wala sakramenti yoyote, wala ibada yoyote. Kufuatia hali hii, Kanisa Kuu la Kiaskofu la Geita litabaki limefungwa kwa huduma zote za kiibada kuanzia tarehe 27 Februari 2023 hadi tarehe 18 Machi 2023 ili kusubiri utakaso wake. Kwa kipindi hicho cha kufungwa kwa kanisa, familia nzima ya Mungu jimboni Geita inaingia katika kipindi cha siku 20 za kuelekea adhimisho la toba ya malipizi, penitential reparation, kuanzia tarehe 27 Februari 2023
hadi tarehe 18 Machi 2023. Kwa kipindi chote cha kuelekea toba ya malipizi, mapadre waandae na kuandaa waumini katika jimbo zima kwa ibada za upatanisho, mahubiri ya toba na mafundisho juu ya utakatifu wa kanisa na kuyatoa daima kwa waamini wao ndani ya maadhimisho mbalimbali. Kwa kipindi chote cha kuelekea toba ya malipizi, waamini wote wa Katoliki wanaalikwa kusali, kufunga, kutubu, kupokea sakramenti ya upatanisho na kuomba huruma ya Mungu. Katika matendo yote hayo, tumuombe Mungu atujalie uongofu wa ndani. Kanisa Kuu la Jimbo litafunguliwa tarehe 18 Machi 2023 kwa adhimisho ya ibada ya misa takatifu itakayoanza saa 4 asubuhi na itakayohusisha pia maadhimisho ya toba ya malipizi, baraka ya kutakatifuza kanisa kuu na kurudisha ekaristi takatifu ndani ya kanisa kuu. Adhimisho la tarehe 18 Machi 2023 litakuwa ni la kijimbo, na hivyo mapadre, watawa na waamini wana wajibu wa kuhudhuria. Watu wote wenye mapenzi mema wanakaribishwa pia kushiriki katika maadhimisho yote haya, hali tukiaweka haya yote mikononi kwa huruma ya Mungu. Servus misericordiae vultus. Na hapa ameweka sahihi yake na kuandika majina yake Flavian Matindi Kasala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita. Hivi ndivyo barua ya askofu huyu inavyosomeka. Hivyo tukiwa kama waamini wa Katoliki na waamini wa Kristo pia tunaalikwa kuomba na kufanya toba ili itakapofikia tarehe 18 ya mwezi Machi 2023 tuweze kujumuika kwa pamoja kwa ajili ya kufanya toba ya malipizi, baraka kutakatifuza kanisa kuu na kurudisha ekaristi takatifu ndani ya kanisa kuu. Hivyo tunaalikwa wote tuweze kushiriki na kufanya toba kamili. Tumsifu Yesu Kristo, milele amina. Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD fabrications. Katika video production, tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing, tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production, tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama ImbaNasi.